acha kodo. Mzuri sana pasta. Mimi kama pasta pilipili, nimesikia kuitana kwako. Yes. Umenipigia simu hata siku mbali. Unataka nikusaidie aje kondo yangu. Oh, mimi nataka hivi. Yes. Unaona hii ugali na mboga? Yes. Nisiwahi kosa ugali wala mboga kwa nyumba yangu. Oh, so unataka unga na mboga zisikose kwa nyumba yako? Haya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Sasa nataka tuweze kuomba na wewe. Na before tuweze kuomba na wewe, kuna maneno nataka utaje mara sita. Ni sawa. Nataka useme unga na mboga isikose kwa nyumba na ufanye hivi na ufunge macho. Yeah. Unga na mboga isikose kwa nyumba. Umeelewa? Yeah. Haya. Continue. Leta hizi vitu nikuonyeshe. Haya, funga macho. Baba, anza hiyo maneno. Bamba. Unga na mboga isikose kwa nyumba. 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 Endelea kusema hiyo maneno. Unga na mboga isikose kwa nyumba. Unga na mboga isikose kwa nyumba. Unga na mboga isikose kwa nyumba. Ora galo. Alô.